Asante kabisa. Ningependa kutangazia wakazi wa Rift Valley kwamba mkutano wa BBI utakuwa tarehe 22 kule Nakuru, na huo mkutano ambao umeandaliwa na Murkomen na wale wengine ni mikutano mojawapo ya zile mikutano za tangatanga ambazo haukuwa nazo kila wikendi. Mikutano za BBI zimeratibiwa. Wikendi hii tutakuwa kule Kitui na tutasonga hivyo according to ile program ambayo tumepeana. Jambo la pili, nilishangazwa jana sana tukiona wale viongozi ambao wako katika huo mrengo wa naibu wa rais wakisema kwamba mikutano zao zitaangazia yule mwananchi wa chini, yule mama mboga, yule mtu wa pikipiki, wale vijana ambao hawajapata ajira. Ningependa kuwakumbusha kwamba yule mama mboga anaumia sasa hivi kwa sababu pesa ya mahindi ilipotea Kenya hii. Yule mwanabodaboda anaumia kwa sababu mulikula pesa ya mafuta. Yule kijana amekosa ajira pale Nakuru kwa sababu pesa ya damu ya Kimwarer na Aror mulikula. Sasa nyinyi hamwezi kuja kusema tena nyinyi ndio mnakuja kutetea wale watu wa chini, ili hali nyinyi mmekuwa mstari wa mbele kufuja mali ya Kenya. Ningependa kupeana onyo kwa timu ambayo inaongozwa na Murkomen ya kwamba this is a defining moment for this country, and we shall not allow you guys to bring confusion. This is a moment whereby the country is supposed to be together. Na kama nyinyi peke yenu ndio mtataka muende kando, tutawaruhusu muende kando. La mwisho, nilisikia wakisema kwamba ati wanaunga BBI mkono, watakuwa nakuja kwa mikutano zile ambazo sisi tumeandaa pia wakifanya zao kando. Mimi ningependa kuambia sasa tumejua mahali penye mupo. Mukija kwa hizo mikutano, Murkomen na wenzako hamutapewa nafasi kuongea. Muende kwa mikutano zenyu, mujue sasa hizi BBI nyinyi mko kando na sisi tuko kando. Thank you. In addition with what the senator said, I think it is so clear to every Kenyan that the deputy president with his team are just opposing PPI. Let them come out, let them start the rallies in Nakuru and just oppose, so that we saw him where he exactly belongs. Number two, we know the team which was in Naivasha yesterday. They are trying to gauge. They are trying to see how many people they have. We know they are building up issues so that they initiate the impeachment of the president. We will deal with them at that time. We are waiting for them and we are prepared for them. Thank you. So finally, let me say that if any Kenyan is in doubt what hypocrisy looks like, they should look at the William Ruto-led Tanga Brigade. One, first of all, yesterday they said there were 176 members. I want to challenge them to publish the names of the 176 members who attended the meeting in Naivasha, because there were barely 100 members of parliament there. There were 78. So I want to challenge them to publish those names. There were 73 members of parliament there, but this idea that they want to pump up that they have the numbers, we want to challenge them to publish those numbers and do not continue to confuse Kenyans. And let members confirm that they were actually there. Secondly, there's only one BBI. It is the BBI led by Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. There is no second BBI. So this idea that we are going to be doing parallel meetings to the BBI that is known must be stopped. If you want to do another BBI, go and do your own handshake with whoever you want, and then come up with your own BBI and then do parallel meetings. Because BBI is not BBI for its own sake. BBI is a result of a painful process that brought together these two leaders, not as a joke, but under very difficult circumstances. So if you want to confuse the BBI process, tafadhali, fanya handshake yako, ufanye BBI yako. Lakini BBI yenye tunajua ni ile inaongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. Na hizo mikutano ni zile ambazo zimewekwa katika itinerary na ni ndio zile ambazo tutaenda, na tunajua ile secretariat ya BBI pia itakuwa kwa hizo mikutano ambazo zimepangwa na Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. Asanteni. And one of the agendas they discussed in Naivasha, we are aware, other than the BBI, was the impeachment of the president. We are ready for them. Let them bring it to parliament. We are aware that they were collecting signatures to bring to parliament to impeach President Uhuru Kenyatta. They are too few, they are too small.
and they are minute in the system of governance of this country. Thank you so much. And they lack strategy.